Hello, wapenzi, mambo vipi? Karibu sana mpenzi mtazamaji, mdada unayependa fashion, karibu sana. It is Halo Style. Tuangalie mishono mizuri vilishono kwa ajili ya Eid, pambe kabisa, mishono classic ya wadada warembo wote. Tunakutana hapa kuangalia vitu pambe na classic. Natumai utaenjoy kuangalia video hii, na tafadhali angalia video hii hadi mwisho mpenzi mtazamaji. Comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Enjoy.